Kwa wachungaji, wanafunzi wa biolojia na waumini wote ambao wanahudhuria kongamano hili, ambao ni shuhuda kuhusu ufunuo wa agano la kale na agano jipya, Shincheonji, tunawakaribisha sisi wote. Kwa majina ni Kim Bomjin kutoka kanisa la Shincheonji ambaye ni mwelekezi wenyu leo. Kwanza nawashukuru na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuhusu wakati huu kuweza kulielewa neno hili na mapenzi yake ambayo katika Biblia ambayo ni vitabu 66. Pia nashukuru kila mmoja ambaye amehudhuria kongamano hili kuweza kuelewa ushuhuda huu katika kila kifungu. Katika kongamano hili tutaweza kushuhudia neno hili kama vile ambavyo imeandikwa katika Biblia. Natumai ya kwamba utakuwa ni muda wa dhamana ambapo kila mmoja ataweza kuelewa kila neno ambalo lililo aidiwa katika Biblia. Kwanza wacheni tukaweze kuanza kwa maombi. Asante Mungu Baba kwa neema yako na upendo kwa kuturuhusu na pia kuruhusu Shincheonji, kongamano la Shincheonji, na kupitia kongamano hili neno la kweli na neema yako inaweza kupeana kwa nafsi ambazo zinao kiu na kupokea neno hili duniani kote. Tafadhali tusaidie tuweze kuelewa siri za ufalme wa mbinguni na pia mapenzi yako ambayo yamefichwa katika agano la kale na agano jipya. Na kupitia neno na ufunuo ambalo linashuhudiwa leo, wacha kila mmoja familia ya imani wakaweze kuelewa neno hili katika hiki kizazi. Wacha tukaweze kuunganika pamoja. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Leo tutaweza kupokea ushuhuda wa neno somo la tano, matokeo ya wale ambao wanakimu agano la Mungu. Na tunaona katika kila kizazi kuna wale ambao wanaikimu agano hili. Na tunaona pia kuna ghadhabu kwa wale ambao hawaikimu agano hili. Na kwa wakati huu, natumai ya kwamba utaweza kupokea agano hili, na pia uelewe jinsi ya kuikimu, na pia tuweze kupokea baraka ambazo ziliahidiwa. Kwa wakati huu, tutaenda kumkaribisha mwalimu kutoka kabila la Thaddeus, ambaye atashuhudia neno la leo. Wachungaji, wanafunzi katika Biblia, waumini wote ulimwengu wote ambao wanatarajia kuingia ufalme wa mbinguni, nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Kwa majina ni Park Jong-gu ambaye ametoka katika kabila la Shincheonji katika Thaddeus. Na pia nawakaribisha kwa ajili ya kuungana na sisi kwa ajili ya kujifundisha Biblia ili tukaweze kuelewa agano la kale na agano la jipya katika kila sura. Neno ambalo tutasoma leo ni kuhusu somo la tano, kuhusu matokeo ya kuweka au kutoweka agano. Mada kuu yatatoka katika Kumbukumbu la Torati 28, Yeremia 31, Waibrania 8 na pia Ufunuo 7. Wachungaji wote ambao nasikiza leo, labda mnaweza kuwa mnajua ya matukio katika Biblia, na pia kuna baadhi ya wenzenu ambao hawezi elewa ya matukio. Lakini pia ningeomba wote mkaweze kusikiza yale maelezo ambao nitakaweza kuelezea leo ili tukaweze kuelewa vizuri. Nashukuru sana kwa ajili ya kuweka kutenga muda huo kwa ajili ya kusikiza.
kwa ajili ya kuelewa matukio ya wale ambao wanaweka amri na pia na wale ambao wezi weka amri ya Mungu, lazima kwanza tukaweze kuelewa aina mbili ya agano katika Biblia. Biblia iko na agano la kale na agano jipya. Agano la kale ni agano la kitambo na agano jipya ni agano mpya. Katika Biblia ambalo ni neno la Mungu, lazima tukaweze kujua agano ambao tunafaa kuweka kama sisi wa Kristo. Waumini wanafaa kuweka amri gani au kutii amri gani? Leo wanafaa kujua agano jipya ambayo ni ufunuo. Na kwa ajili ya kuweka amri, lazima tukaweze kujua matukio au yale ambayo yameandikwa katika ahadi. Na katika Biblia imeelezea ama imeandika matukio au matokeo ya wale ambao wanaweka amri, na pia kuna wale ambao hawawezi kutii amri na pia kuna matukio. Kwa hivyo wacha tukaweze kuangalia ni tofauti gani iliyoko kati ya hizi mbili. Wacha nikaweze kuelezea matukio kutoka Kumbukumbu la Torati 28. Hii kitabu iliandikwa katika miaka 1300 iliyopita. Musa aliandika ya matukio au maneno katika Kumbukumbu la Torati kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanaishi wakati huo. Kuna wale ambao wanaweka amri au kutii amri na pia kuna wale ambao hawezi tii amri. Kumbukumbu la Torati 28 ni sura ambayo inaelezea kuhusu amri Mungu alifanya au agano alifanya kati ya wale ambao walikuwa wateule. Katika kila kisasi Mungu amekuwa akichagua mchungaji na huyu mchungaji amekuwa akiwafundisha au kuwaelekeza katika amri na agano ya Mungu. Pia Mungu alifanya agano kati ya wachungaji wateule wa Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati 28 inaonyesha wale ambao wanapokea baraka kwa ajili ya kuweka amri na pia wanakuwa viongozi au wanachukua kila kitu. Na pia kuna baadhi ya wale ambao hawezi kuweka amri, badala ya kupata baraka wanapokea laana na hawezi pokea au kupata yale ambayo yameahidiwa. Kwa ajili ya kupata au kupokea baraka ya Mungu, lazima tukaweze kuweka amri au kutii amri ambayo tumeweka kati yetu na Mungu. Basi wacha tukaweze kuangalia agano iliyofanywa Mungu pamoja kwa watu wake kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Kwanza tukaweze kuangazia katika baraka. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 14 inaongelea kuhusu baraka ambazo Mungu mtu anapokea kwa ajili ya kuweka amri. Lakini kuanzia mstari wa 16 hadi 28 inaelezea kuhusu laana ambazo mtu anapokea kwa ajili ya kutoweka amri. Lakini kwanza wacha tukaweze kuangalia wale ambao wanaweka amri ili tukaweze kujua. Kuanzia mstari wa kwanza hadi 3 inasema kwa ajili ya kutii amri ya Mungu na kufuata hizo amri na agano yake, kumaanisha ikiwa watatii amri ya Mungu au kuweka agano ya Mungu, basi watakuwa taifa ya Mungu ingawaje watu wote waliumba na Mungu, na pia baraka zote zitakuja miongoni ama juu yao. Watabarikiwa katika miji. Na katika mstari wa 7 pia inasema ikiwa hata kutakuwa na adui ambaye angetaka kupiga watu wale wa Mungu, inasemekana kwamba adui atatoroka, watakuja kwa watu wale wa Mungu, lakini watatoroka kutoka kwa watu wale wa Mungu katika njia 7. Kupitia kuweka amri au kuweka agano, adui atashindwa, atapiwa, lakini kumaanisha watelo wa Mungu atashinda na watakuwa wale ambao ni wa Mungu. Lakini kinyume ya hayo, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi mstari wa 68 inasema au inaangazia wale ambao hawezi kuweka amri au agano ya Mungu. Inasemekana kwamba ikiwa hawatatii amri na kutia neno la Mungu katika maisha yao, basi na kumaanisha hawatatii neno la Mungu na kuweka amri, kumaanisha ikiwa hawataweka na kutii amri ya Mungu, basi katika nchi
na mataifa wataraniwa, si ni kweli? Na sivyo tu bali, hata pia ukisoma mstari wa 25 inasemekana kwamba watelo wa Mungu ikiwa wataweka amri ya Mungu watapiwa vita na watashindwa na adui, na pia hao watelo wa Mungu watatoroka katika njia saba, kumaanisha watashindwa katika mafalme za dunia. Kwa hivyo kumaanisha kuna wale ambao wanaweka amri au agano na Mungu watapokea baraka, na kuna wale ambao hawawezi weka baraka, lakini badala ya kupokea baraka watapokea laana na watatoroka au watakimbia kwa njia saba. Kupitia hayo tunaangazia kwamba katika kumbukumbu la Torati 28 kuna wale wanaweka amri au kutii amri, na pia kuna wale ambao hawezi weka amri. Kwa hivyo kumaanisha wachungaji na waumini wote katika ulimwengu wa Kristo tunafaa tujue amri ambayo tunawafaa kuweka ili tukaweze kujua njia za Mungu. Wale watelo wa Mungu ambao kuweka amri hawakupokea baraka. Wacha tukaweze kuangalia katika Biblia ili tukaweze kujua agano ya kati ya Mungu na watelo wa Mungu. Wacha tukaweze kuangalia katika Biblia ili tukaweze kuelewa vizuri. Wakati wa wana la kale kulikuwa na wale ambao waliweka amri, na hao walikuwa Waisraeli wa kimwili, lakini pia kuna wale ambao walishikwa na kutezwa katika Misri, na pia Mungu akawatoa katika Misri kupitia Musa. Lakini kutoka Misri Mungu akaweka amri na wale ambao amewachagua katika mlima Sayuni. Katika mlima Sinai Mungu alitengeneza amri au agano na wateule au wale ambao walikuwa watu wa Mungu. Kutoka 19 mstari wa 5 hadi 6, wacha tukaweze kusoma ili tukaweze kuelewa vizuri. Sasa basi, kama mkitii sauti yangu na kulishika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote, maana dunia yote ni yangu. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia Waisraeli. Amina. Matukio yaliyoandikwa katika agano la Mungu kwa watelo wa Mungu ambao ni Waisraeli ni kwamba ikiwa wataweka amri na kutii agano watakuwa wafalme wa makuhani. Hayo ndio matukio au agano Mungu alifanya pamoja na Waisraeli. Katika mstari wa 9 inasema kwamba walisema yale ambao watatii, kwamba waliweka ahadi ili kutii amri. Mungu aliona hawa watu na pia akawaambia kwamba ili waziweze kutembea mbali na agano, bali wakaweze kukumbuka. Ndio maana hayo maneno yaliandikwa katika jiwe na kuandika amri 10 katika Kutoka 20. Na katika amri au agano ya kwanza ni kwamba wasimwabudu Mungu yeyote ila Mungu aliye mumbaji. Lakini katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11, Sulemani ambaye alikuwa mfalme katika Israeli aliharibu na kuvunja amri, na ukisoma katika kitabu cha Hosea 6 mstari wa 7, walivunja amri kama Adamu. Kumaanisha matokeo ni kwamba walivunja amri na kuvunja agano. Na katika makabila 12, kabila moja ndio iliyobaki, lakini makabila yote yaliharibiwa na mataifa, na kabila moja ikabaki ambayo ni Yuda. Katika Isaya 1 inaonyesha kwamba waliharibiwa na mataifa. Kupitia hayo tunaona kwamba ingawaje walikuwa wateule wa Mungu lakini kwa sababu hawakuweka amri ya Mungu, hayo ndio matokeo waliyoyapokea. Kwa hivyo Mungu na wateule wa Mungu lazima waweze kutii amri ya Mungu na kuweka amri ya Mungu. Kwa ajili ya hayo yote yalifanyika, wacha tukaweze kufanya Mungu alifanya jambo lipi baada ya hayo kufanyika. Katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, Mungu aliahidi kutengeneza au kuleta jambo lingine lipya kupitia Yeremia. Akasema kwamba ataomba kitu kingine kipya na ataleta mambo mengine mapya, bali inasema kwamba
kutakuwa na umbaji wa ufalme wa Mungu na watu wapya. Na pia inasemekana kwamba yanaonekana katika Ufunuo 21 kuna umbaji wa mbingu mpya na nchi mpya. Na nchi mpya, samahani. Mungu aliahidi vitu viwili, umbaji wa vitu viwili. Katika Yeremia 31 mstari wa 27 Mungu alisema atapanda mbegu ya aina mbili. Na mstari wa 31 wa Yeremia 31 atafanya agano jipya. Ili kuweza kuelewa vizuri, watu tukaweza kusoma Yeremia 31 mstari wa 31. Mwenyezi Mungu asema, siku zaja ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na watu wa Yuda. Amina. Kupitia Yeremia, Mungu aliahidi aina mbili ya mbegu, na huu unabii ulifundishwa katika Israeli. Kwa baada ya miaka 600 yalitimizwa kupitia Mathayo 13. Na tunaona kwamba kuna aina mbili ya mbegu ambayo ilipandwa na kuna ahadi ya uvunaji. Wakati wa matukio au wakati wa ufunaji, kuna wale ambao watakuwa ufalme wa Mungu na pia wanaingia katika upande wa Mungu. Na pia kuna wale ambao ni magugu, hawatafunwa na watabaki katika shamba na watafungwa pamoja na kuchomwa. Basi ni nani wale ambao wanafunwa na pia ni wale ambao wanabaki? Wale ambao wanafunwa ni wale ambao wameweka amri mpya na wanajua upande wa kuingia ufalme. Wale ambao hawezi ingia katika ufalme wa mbinguni ni wale ambao hawezi funwa kutoka shamba. Kwa hivyo inamaanisha lazima tukaweze kujua agano la Mungu, na wale ambao wanajua agano la Mungu na kulieka ni wale ambao watafunwa na kupelekwa katika upande wa Mungu. Na pia katika Yeremia 31 mstari wa 31 nasema kwamba ingawaje ahadi ilikuwa juu ya kuweka au kupanda mbegu ya aina mbili, wakati wa kwanza kulikuwa na agano mpya ambayo ilifanywa ni kwa ajili katika Waibrania 8 mstari wa 7. Agano ambayo Mungu alifanya kadi ya Waisraeli kupitia Musa haikuweza kuwekwa. Basi kulikuwa na makosa, na ndio maana kuna agano mpya ambayo ilifanywa. Na wakati wa utimilifu wa agano jipya ndio tuweza kujua hii agano mpya. Ni nani alitengeneza agano mpya na jinsi gani alifanya? Katika Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi mstari wa 20, Yesu wakati wa kwanza alitengeneza agano jipya, na hii agano ilitengenezwa au ilipitishwa kupitia damu ya Yesu. Na yale matukio yaliyoandikwa katika agano mpya ni kwamba mwili wa Yesu na damu ya Yesu watakula na kunywa damu ya Yesu kama agano jipya. Basi kukula mwili na kukunywa damu ya Yesu haimaanishi kwamba damu ya kawaida na mwili wa kawaida, bali inamaanisha katika Yohana 6 mstari wa 21 hadi 58 nasema Yesu alisema kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, na pia yeye ndiye aliyetoka mbinguni. Na wale ambao watakula mwili wake wako na uzima wa milele. Na Yesu pia akasema, kumaanisha kwamba siku ya leo sisi lazima tule mwili wa Yesu na kunywa damu yake, kumaanisha ni neno lake. Kwa hivyo inamaanisha kukula mwili wa Yesu na kukunywa damu ya Yesu ni kumaanisha kusikiza neno la Yesu na kulielewa vizuri na kulitii. Matukio ya agano jipya yameandikwa katika Ufunuo. Ufunuo imeandika agano jipya kwa utaratibu na kwa undani. Ili kuweza kujua agano jipya lazima tukaweze kuelewa Ufunuo na kutii amri ambayo tuko nayo siku ya leo. Katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 10 hadi 12 tunafaa tujue ni agano gani tunafaa kuweka ili tukaweze kulitii na kulifanya kwa pamoja. Wacha tukaweze kusoma. Hili ndilo agano nitakalofanya na watu wa Israeli siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu akilini mwao na kuziandika mioyoni mwao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Hakuna atakaye mfundisha mwananchi mwenzake, wala atakaye muambia ndugu yake mjue Bwana, maana wote wadogo na wakubwa watanijua mimi. Ndawasamee makosa yao, wala sitakumbuka tena dhambi zao. Amina. Maneno yaliyoandikwa na ambayo tumeyasoma sasa, kutii amri na agano ya Mungu katika akili na mioyo za watu ni kumaanisha ni kuweka agano jipya. Mungu na agano lake au sheria yake inamaanisha ni agano jipya ambayo ni ufunuo ambao tunafaa kutii. Na kuweka haya matukio au haya maneno katika mioyo zetu inamaanisha ni kutii na kusikiza hii agano jipya. Ndio maana katika Ufunuo 22 mstari wa 18 hadi mstari wa 19 nasema wale ambao wanaongeza na kutoa katika Ufunuo hawawezi kupokea baraka bali watapata mapigo na hawawezi ingia katika ufalme wa mbinguni. Kumaanisha wale ambao wanatoa katika Ufunuo na wale ambao wanaongeza na kuwezi na hawawezi tii amri ya Mungu, basi ndio wale ambao hawawezi wanakuwa uhalisia wa kutoweka amri. Kumaanisha wale ambao hawezi tii amri ya Mungu ni wale ambao wanatoa na wale ambao wanaongeza wako tofauti na wale ambao wanatii. Lakini pia siku ya leo wale ambao wanamuamini Mungu ni wale ambao ni Israeli mpya au Israeli katika kiroho. Na wanajua, wanafaa kujua agano la kuliweka. Katika Luka 18 mstari wa 8 inasema wakati Yesu anarudi wakati wa pili atapata imani katika ulimwengu. Kumaanisha kwamba ni wachache sana ambao watatii na kuweka amri na kumwamini Mungu na kuweka pia agano katika mioyo yao. Ilivyoandikwa wakati wa kwanza katika utimilifu wa agano jipya Ufunuo, kuna wale ambao wanatii na kuweka amri na wale ambao hawezi tii na kuweka amri. Ukiangalia katika Mathayo 8 mstari wa 11 hadi 12, wale ambao ni watiilo wa Mungu hawezi tii amri ya Mungu. Na pia kuna wale ambao wanatoka katika upande ino wanatoka katika vipande tofauti na kuweka amri. Wale ambao hawezi weka amri ya Mungu ni wale ambao hawezi tii na kufuata agano. Lakini wale ambao wanatoka katika upande tofauti tofauti ni wale ambao wanatii amri na kuweka agano la Mungu. Basi wale ambao ni nini uhalisia wa haya yote? Kwanza kabisa, wale ambao hawezi tii amri na kutia agano la Mungu katika mioyo yao inamaanisha ni makanisa katika Ufunuo 6. Ufunuo 6 mstari wa 12 hadi 13 inasema wateule wa Mungu wanaofananishwa kama jua, mwezi na nyota wanavunja amri kama Adamu na kumzaliti Mungu. Katika Ufunuo sura ya 13 ekalu ambao inaashiria wateule wa Mungu katika Ufunuo 6 wanaenda vita kupigana na joka ambao ni mnyama wa mwenye vichwa 7 na pembe 10. Wateule wa Mungu katika hekalu ya mbinguni walipiwa vita na joka na wakashindwa na wakaribiwa. Sababu ya kupiwa ni kwa sababu ni kama Adam waliovunja amri na hawakuweza kutii amri ya Mungu na pia wakakuwa wazaliti. Kwa ajili ya hayo matokeo ni kwamba yale ambayo yaliyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 25 wanapiwa vitu na adui na wanashinda pia. Lakini kinyume ya hayo kuna wale ambao wanaweka amri na kutia agano, na ndio wale ambao wameandikwa katika Mathayo 8 mstari wa 11 wanatoka katika upande tofauti tofauti na wanatii. Katika Ufunuo 7 ni wale ambao wanafunwa na wanakuwa bahati ya makabila 12. Wacha tukaweze kuangalia katika jinsi ya huo ufalme unaonekana katika ulimwengu wa kisasa. Wacha tukaweze kusoma katika Ufunuo 12 mstari wa 10 hadi 11. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana yule aliyewashtaki ndugu zake mbele ya Mungu ametupa chini. Naam, ametupa chini huyu anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno waliolishuhudia, maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Amina.
Katika Ufunuo 12 kuna mwana aliyosaliwa anapiga vita pamoja na mandugu na wanamshinda yule joka mwenye vichwa saba na pembe 10. Na hii ndio vita ya pili inayoonekana katika Ufunuo. Lakini katika hii vita wale ambao wako upande wa Mungu, kumaanisha mwana aliyozaliwa na mwanamke, anapiga vita kikundi cha joka na wanamshinda. Na walipigana kutumia nini kushinda? Walitumia damu ya mwanakondoo na neno walilolishuhudia. Wale ambao walishinda katika Ufunuo 12 kupitia wao wanafungua hekalu la hema la ushuhuda katika Ufunuo 15 mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Na wandoa wanaotumika kama bakuli kuleta mapigo au kuleta hukumu kwa wale ambao waliozaliti na wale waharibifu katika Ufunuo 18 pia. Wakati huu sasa Babeli inahukumiwa kupitia mchungaji ambaye aliahidiwa. Kupitia Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7 wanatoroka au kukimbia kwa njia saba. Wale ambao walishinda wanatengeneza ufalme wa mbinguni, makabila 12 ambao ni Israeli mpya ambao inaumbwa. Makabila 12 ni ufalme wa Mungu ambao umeonekana katika hapa ulimwengu kwa ajili ya kushinda. Na ni sababu gani yao hawa tukushinda? Ni kwa sababu walikuwa na damu ya mwanakondoo na pia na neno la ushuhuda. Haya ndio yale ambao walioyatumia kupiga vita na kushinda. Matukio au kuonyesha kwamba wameshinda, waliumba ufalme wa Mungu ambao uko na makabila 12. Wakati wa Agano la Kale, Yakobo alishinda na akawa na makabila 12 ya Israeli. Wakati wa kwanza wa Yesu, Yesu alishinda na akatengeneza makabila 12 ambao ni Israeli katika kiroho. Leo hii sasa, wakati wa utimilifu wa Ufunuo, mwana ambaye amezaliwa na mwanamke ameshinda na amepiga vita na ameshinda na anatengeneza Israeli mpya yenye kuna makabila 12. Shincheonji yenye kuna makabila 12 ni baadhi ya wale ambao wanaweka amri na agano la Mungu. Wacha tukaweze kuangalia haya katika Biblia. Katika Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi mstari wa 10 nasema, wakati wa utimilifu wa Ufunuo, wale ambao wamenunuliwa na damu ya Mungu ya Yesu wamekuwa makuhani na ufalme wa Mungu. Ni wale ambao wanaishi pamoja na Mungu kama wafalme katika ulimwengu. Na sasa hao ndio wanaonekana katika Ufunuo 1 mstari wa 5 hadi mstari wa 6 nasemekana wameosha dhambi zao na wako wamekombolewa kutoka dhambi kwa ajili ya damu ya Yesu. Na pia katika Ufunuo 7 ni wale ambao wamefunwa wako 144,000 na ndio wale ambao ni wa kwanza katika ufalme wa Mungu. Sababu wanakuwa ufalme la makuhani wa Mungu ni kwa sababu wameweka na kutii amri na kuweka agano ya Mungu ambao ni sheria, na wanatiwa mihuri katika Ufunuo 7 mstari wa 9 na pia mstari wa 14 na 14 nasema kutakuwa na mapigo na kutakuwa na watu ambao wezi hesabu. Wameosha dhambi zao katika damu ya mwana kondoo. Kuna baadhi ya watu ambao wanasamewa dhambi kupitia damu ya Yesu. Na pia nasemekana wameandikwa katika Mathayo 8 mstari wa 11 hadi mstari wa 12 kwamba wale ambao wanateka katika pande tofauti na wanakuwa wanaingia katika ufalme wa mbinguni. Katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza nasemekana kuna ufalme mpya na watu wapya, kumaanisha kuna mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya ni ufalme wa Mungu ambayo umeweka na kutii amri ya Mungu ni Shincheonji. Katika Ufunuo 7 kuna makabila 12. Kuna wale ambao wametiwa muhuri 144,000 pia na kuna wale ambao ni wengi wanaoonekana katika mstari wa 14. Katika Ufunuo kuna watu 144,000
na pia kuna wale ambao wanatoka katika tofauti katika upande tofauti tofauti. Wachungaji na waamini ambao mnasikiza hili neno, mnafaa kufanya nini ili kuweza kuweka agano la agano lipya, agano jipya ili kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni? Kitu ya kwanza, lazima tukaweza kutii agano la Mungu na sheria yake, Ufunuo, na kuweza kuweka katika akili na mwili, samahani, akili na mioyo yetu. Wachungaji lazima mkaweze kusikiza ile neno kwanza, ili mkaweze kuwafanya waumini katika kanisa zenu, ili kwa wakaweze kuweka na kutii agano jipya, ili tukaweze kuingia katika au kupokea baraka zilizoahidiwa katika Biblia. Basi baraka ni ipi iliyoandikwa kwa wale ambao wanaweka amri na kutii agano jipya? Inasemekana katika Ufunuo 1:3, wanaobarikiwa ni wale ambao wanatii na kuweka amri, ambao ni Ufunuo. Ukiangalia katika Waibrania 8:10-12, inasemekana kuweka amri au kutii amri ni kuweka agano na neno la Mungu katika mioyo zetu, na dhambi zao hazitakumbukwa tena, kumaanisha wamepokea ukombozi kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Na pia wale ambao wanasamehewa dhambi wanaingia mahali ambapo Yesu ametengeneza, ambayo imeandikwa katika Ufunuo 14, ambayo ni Yerusalemu mpya, ambayo inaonekana na wanakuwa pamoja na Mungu na Yesu. Kwa hivyo kumaanisha Yerusalemu mpya inaonekana katika Mathayo 25, wanakondoo kama waumini wanaingia katika ufalme wa Mungu pia. Ni wale ambao wanaweka na kutii agano jipya. Katika Ufunuo 21:1-4, inasemekana kwamba Yerusalemu mpya, mbingu mpya, inatoka katika ulimwengu wa kiroho na inakuja mahali ambapo ufalme wa Mungu umeonekana hapo ulimwengu. Na mahali hapa ni Shincheonji. Wakati wa utimilifu wa Ufunuo, wale ambao wanaweka amri ya Mungu na kuweka agano jipya wanaingia Yerusalemu mpya. Katika Ufunuo 21:4, inasema Mungu atawapanguza majozi na pia kutakuwa na kifo, hakutakuwa na kulia na pia kutakuwa na mateso. Kwa ajili ya kutengeneza haya, basi watapokea baraka kwa wale ambao wanaweka amri na kutia agano na kupokea ukombozi na kusamehewa dhambi na kukua bahathi ya makabila 12, ili wakaweze kupokea na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wachungaji wote mnaosikiza hili neno na waumini wote, umewahi ona na kuweka agano jipya siku ya leo au wakati wa kurudi kwa Mungu, kwa Yesu? Umeweza kutiwa muhuri katika moyo wako? Umeongeza au kutoka kitabu cha Ufunuo? Lazima tukaweze kujua Biblia na yote yaliyoandikwa katika Biblia, na ikiwa tutaweza kuyaamini haya yote na ahadi ya Biblia na kutii agano jipya, basi tutaweza kupata mahali ambapo pameonekana kupitia amri. Watu wa Shincheonji wametii amri na agano la Mungu, na pia wamesimama mahali ambapo agano la Mungu inafaa kutiwa. Shincheonji, kanisa la Yesu, wametii amri na kuweka amri ya Mungu. Mungu na Yesu wako katika mahali agano jipya limetimizwa. Tafadhali naomba mkaweze kutafuta uhalisia wa mahali ambapo agano jipya limeonekana, ili mkaweze kutii na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wacha tukaweze kuthibitisha haya. Wacha tukaweze kufika mwisho. Katika somo letu tumeona kwamba matokeo ya kuweka na kutoweka amri. Katika kila kisasi, Mungu amekuwa akisawa watu na watelo wa Mungu amekuwa akitengeneza amri au agano. Lakini wale ambao wanavunja amri wanaharibiwa na wanapotea. Lakini sasa leo, wale ambao wanaweka amri mpya wanapokea baraka na wanaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo lakini baadhi ya wale ambao hawezi weka amri ya Mungu wanaraniwa na wanaingia katika jahanamu. Hii agano mpya tunaoongea sasa ni kuhusu Ufunuo. Kuweka amri au agano mpya ni kujua agano la Mungu ambao ni Ufunuo, na kulijua na kulitia katika mioyo yetu.
siku ya leo, walisia wa wale ambao wametii amri na kuweka agano ni Israeli mpya, makabila 12 144,000 ambao ni Shincheonji makabila 12. Shincheonji ambaye imeweka na kutii amri kulingana na Biblia na agano jipya ufunuo, wamefunwa na wameutiwa muhuri na pia wana wako baadhi ya makabila 12. Na ndio wanaokuwa muti wa uhai au maisha. Na pia kupitia hao wanaponya ulimwengu wote, na haya yote ni Shincheonji kabila yenye makabila 12. Maneno tumeyasoma leo, na wakati wa kuja wa pili wa Yesu, hapo ndo wakati ambao tunajua wale ambao wanaweka amri na agano la Mungu wakati huu ni ufunuo, na wanakuwa taifa la Mungu na wanapokea baraka. Kwa hivyo sasa waumini wote ambao wanatarajia kuingia mbinguni na wamuamini Mungu, lazima mkaweze kujua agano jipya ambalo Mungu amepeana. Musiwe watu kama Adamu ambao alivunja amri, bali tukaweze kuwa watu wa kuweka amri na agano na kushinda, ili tukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, ili tukaweze kuwa watu wa mbinguni. Familia ya imani ambao mnaosikiza sasa, natumai kwamba umeweza kuelewa na mtaelewa vizuri ushuhuda wa neno ambao tumezungumzia leo. Ufalme wa Mungu na ufalme wa Bwana, Shincheonji ndio mahali ambapo Mungu na Yesu watakuwa milele. Natumai kwamba wote mtaingia katika ufalme na tukaweze kuwa pamoja. Wakati utakaokuja, tuangalia somo la sita na tuangalia mchungaji aliyeahidiwa katika agano la kale na agano jipya. Mwadhiri wetu au mwalimu wetu atafundisha vizuri hata kuniliko. Tafadhali naomba usikize vizuri neno ambalo tumelipatiwa, ili tukaweze kushinda na kulitii katika mioyo yetu, ili tukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na haya yote, na watu wote mnaosikiza, naomba kwamba mtaelewa na mtajua mapenzi ya Mungu na mtaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Jambo la mwisho, katika Mungu na katika Yesu na katika Biblia tuko kitu kimoja. Kwa hivyo wacha tukaweze kupiga sauti, tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja katika Mungu na Yesu, tuko kitu kimoja. Wacha tukaweze kuomba. Baba yetu ambaye ni Mungu, tunakushukuru. Na pia kwa kweli tunakushukuru sana kwa wakati wa kuwafanya walimu wote wa Biblia, wachungaji na waumini katika ulimwengu kukuja kusikiza katika kongamano la Shincheonji, kusikiza neno la ukweli na kupokea hili neno la dhamana. Baba tunakushukuru na kupatia na kukushukuru kwa ajili ya ushuhuda wa ufunuo na kila sura aswa Kumbukumbu la Torati sura 28. Wale ambao wamesikiza leo wakaweze kujua agano mpya kulingana matendo, ili tukaweze kuingia katika Yerusalemu mpya na tukaweze kuwa baadhi ya wale ambao ni Israeli mpya yenye makabila 12, na tukaweze kuwa taifa mpya na watu wapya. Baba tunaomba kuweze kutujaza na upendo na neema yako, ukaweze kutulinda mili yetu, na tunaomba hayo yote katika jina la Yesu. Amina. Nawashukuru sana kwa kusikiza hadi tamati. Mchungaji wa ahadi ndiye mchungaji aliyeahidiwa katika Biblia, na ndiye mchungaji aliyeahidiwa katika Biblia. Na basi mchungaji wa ahadi tunaweza kumjua kwa njia gani? Kwa wakati huu tutaweza kuangalia katika Biblia moja kwa moja, ndiposa tukaweze kuelewa. Nasema kwamba Mungu anamtuma mchungaji wa ahadi kushuhudia katika makanisa, katika kitabu cha ufunuo chote. Je, sinafaa mchungaji wa ahadi aje ndiposa aweze kushuhudia kitabu cha ufunuo? Ni lazima tuweze kukijua kitabu cha ufunuo kutoka kwa mchungaji
wa ahadi. Ndiposa tukae waumini wa kweli ambao wanaamini neno la Mungu na ambao watapokea wokovu. Ndio vile ambavyo umesikia kutoka katika kongamano hili, wakati ujao tutaweza kusoma, tutazidi kuendelea na neno hili kama wakati kama huu. Natumai kwamba tutakuwa kimoja. Natumai kila mmoja ataweza kuingia mbinguni pamoja nasi. Ushuhuda kuhusu ufunuo wa agano la kale na agano jipya katika kila kifungu. Kongamano la Shincheonji linaenezwa duniani kote kwa lugha 24 kupitia chaneli ya YouTube. Tuko hapa tukiwa na neno la uzima, na tunatumai kwamba madhehebu yote yako pamoja nasi na nangependa kushiriki pamoja nasi. Na kama unalo swali lolote kuhusu Shincheonji au mafunzo ya Shincheonji, tunakuagiza uweze kutufikia kwa nambari unazoziona katika tangazo. Tutaangazia kukuelekeza kwa kiundani zaidi. Kwa wakati huu tutaenda kumalizia kongamano hili kwa sala ya Bwana. Wacheni tukaweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike. Mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Na utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee wanaotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, milele na milele. Amina. Kwa kila mmoja ambaye amehudhuria kongamano hili, tunasema asante.